And there's nothing we can do about that because that is what origins do. Lazima mkate pamoja ndio muonekane mnajua ni nini mnafanya. Nikimalizia kwa sababu mimi sita nataka nikimbie huko Nyeri. Niseme ya kwamba mambo ya pesa ya counties 400 billion tulikuwa tumepea nyinyi. Hii pesa ukweli lazima tuchukue pahali. Hakuna store ya serikali iko na pesa. Pesa tunachukua kwa kodi, tunapatia magovernors. Wakenya wamesema kwa kauli moja hawataki finance bill, tumekubali. Sasa hii pesa tutatoa wapi? Itatoka wapi? The money is not there. Siku itapatikana, mkuja nipatie nyinyi. Same day, ikipatikana asubuhi, mkuja mchukue saa nane. As it is, we have a problem. Madeni chungu nzima. Mishahara ya walimu chungu nzima. So we have a problem. We'll work on it together. And we have agreed, the governors, as soon as things improve, we'll give you the money. So we just have to work together because this is our country. Mmelia mambo ya walimu, MCA. Juzi tumeandika 56,000 teachers. Again, wale walikuwa meandikwa interns, we are going to convert them kwa mambo ya JSS. Of course, the demand exceeds supply. We continue working on it until we get into a good position. Mimi niseme nikiwa hapa Trans Nzoia, tunafurahia vile mumevuna mahindi kwa sababu mlipata ile mbolea yetu ya subsidized fertilizer. I know muko na challenge ya dryers, ndio? So that is what we are addressing to make sure mtaweza kukausha mahindi ndio iweze kuwasaidia. Mambo ya usalama hapa Trans Nzoia imekuwa nzuri. And I want to thank the governor and the leadership kwa sababu Trans Nzoia is cosmopolitan. And there is a lot of peace among the various communities. And vile Onyonka umesema, vile governor amesema, the fact that Okioma anapumzishwa hapa is a testimony that the Omugusii have accepted Trans Nzoia as their home. That is the way it should be. That is the way it should be. And we are very happy. So wale wakisi wako hapa, wakikui wako hapa, kila mtu wako hapa, hapa diyo kwenu. Na mtu asimwambie hapa si kwenu. Kama ile wakikui wako hapa, kule kwetu mashamba iliisha. Hapa diyo kwenu, mketi hapa na mukai na hii watu, muwane, muzahane na muendele. Siiko na muna hiyo? Kule hakuna mashamba hata kidogo. This is your home. And nobody should ever make you feel that you are a visitor. You are not. Hii ni Kenya. And this Trans Nzoia people are living well. Na mimi nataka watu wa njia ya kumaliza ukabila hapana kuongea kwa mikutano. Ni kuoana na kuzaana. Kweli ama uongo? That is a practical way of dealing with ethnicity. Huyu aoe yule, wazae walete rangi mpya ichanganyiwe itoe kitu mzuri. That is a way to deal with tribalism. So finally mimi ndio nimalizie niseme ya kwamba MCA umeniomba mambo ya barabara atiwekwe rami hapa. Mimi mambo ya uongo unajua mimi sitaki. Sasa nikija hapa nikwambia nitajenga hiyo barabara ni uongo. Lazima niende kwanza niangalie kama pesa itapatikana, tutume maijinia ndio nikujibu. Ama unataka nimdanganye? Mimi hiyo maneno sitaki. I'm a truthful man. Unajua mimi naweza sema iwekwe ndio mnipigie makofi. Alafu nikija next time simtanipigia ndulu. I don't want. What we can do is electricity. Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani. Lerik through national government through Lerik itoe kiasi fulani tuunganishie nyinyi stima, hiyo tutafanya. Hiyo ya barabara tutaenda kuangalia. Tutajibu nyinyi next time. Lakini mkinisukuma ni mdanganya, nitamdanganya. Ama mnataka kunisukuma ni mdanganya itawekwa rami? Mimi sitaki. I don't want to do that. It's because it's good to be truthful and honest to the people of Kenya. Tuseme ile inawezekana, inawezekana. Ile haiwezekani, tunasema haiwezekani. Hiyo ndio njia ya kukaa kwa sababu pia sisi ni wa Kristo. Sababu tukiketi namna hiyo itakuwa njia nzuri sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru mambo ya kahawa, senator amesema tuko na pesa ya cherry fund iko hapa kahawa Trans Nzoia. Madeni ya societies tuko na pesa ya kulipa, tutaendelea. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana na wale wote wamekuja kumsindikisha huyu ndugu wetu, we want to say thank you.
huyu ndugu wetu aende salama, Victor Okioma. Kama ni sisi tunge